Marsabit County na pamoja na zile multi-agency teams ambazo zimetumwa katika county ya Marsabit kuja kurejesha amani na utulivu katika county ya Marsabit. Na tumezungumzia mambo mengi na tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi itaendelea kulingana na vile ilivyopangwa. Kwa hivyo yangu tu ni kuuliza wananchi waweze kushirikiana nasi kwanza kabisa kwa kutii amri ya kutotoka nje, curfew ambayo inaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Vile vile pia ningelipenda wananchi waweze kushirikiana nasi kwa sababu maofisa wa polisi ambaye ni multi-agency watakuwa wakizunguka kila sehemu kufanya kazi yao. Kwa hivyo wanapofika katika kijiji, katika eneo lolote, wananchi waweze kushirikiana nao. Ukiulizwa kwa mfano utoe kitambulisho, utoe kitambulisho yako ili waweze kukagua. Wakisimamisha gari mahali popote, uweze kushirikiana nao, uweze kufuata maagizo yale ambayo polisi wanasema ili kazi hii iweze kuendelea na ushirikiano mkubwa. Na vile vile pia la muhimu ningelitaka kusema ni kwamba kuna bunduki mingi ambazo zimemilikiwa na wananchi kinyume cha sheria. Na hizi bunduki tunauliza zirudishwe mara moja. La sivyo tutazifuata, tutaziendea sisi wenyewe. Kwa hivyo nauliza wananchi wa Marsabit County, kama kuna yeyote yule ambaye anamiliki silaha kinyume na sheria, aweze kuharakisha na kurudisha kwa hiari yake. Hata dhulumiwa kwa njia yote, hata kuna hatua yote itachukuliwa kwake ikiwa atarudisha kwa hiari yake. Lakini asiporudisha, ikiwa maofisa ndio wataenda kuzitafuta na apatikane yako nayo, basi bila shaka atapelekwa, atafikishwa mbele ya sheria. Kwa hivyo kazi hii inaendelea na tunahakika ya kwamba tutafaulu kurejesha amani na utulivu katika kaunti hii ya Marsabit kuanzia sasa na kuendelea mbele. Tuko na maofisas wa kutosha, tutaenda kila sehemu kuhakikisha ya kwamba amani na utulivu imerejea katika kaunti ya Marsabit. Na wale pengine wanaochochea, wanaopanga njama ya kuhujumu amani na usalama katika kaunti hii, siku zao their days are numbered. Tutawachukulia hatua. Wale maofisas ambaye wanafanya hii kazi, they are under strict instructions to firmly and decisively deal with any insecurity in this county without fear or favor. And that must be done. So, hiyo ndio kazi ambayo tuko hapa siku ya leo kufanya na itaendelea kufanyika.